Sakaka. Wana you boys? Mm-hmm. You boys? Ana hela zake mama kutupa. Sisi kama vile unatujua si lazima tupite na. Maje kaka. Umsana get kweli. Check it. Form ni tunadai ku buy second hand speaker, si ndio? Mm-hmm. So wewe utapose kama mwenye duka. So wewe job yako tu ni moja. Ujue tu penyanisha. Ikam kununua wewe tu ujue please. Si ni sawa? Kabisa. I mean you boys wangu. Najua ata deliver ama aje bro? Kabisa. Acha nikupige tu hivi ma full details. Hii ura lazima upige kimataifa manzi. Lazima. Na kuaminia juu. Wera unaongelesha nani shwani? Ah, ndio hiyo. Pani mgori ya we. Nikwambia isi huwa sibahatishi mimi. Nipe kadi. Eh. Watadi, ni confused bana. Kelea bana. Nanga na hata unashindwa. Eh. Tu ana atashinda bana. Wewe ongea tu, ongea. Ndio matu. Sheshe buda. Lucky charm. Ongea. Ana. Wewe fuck off bana. Unashindaje game zote huku bana? Wewe kama unashindwa, shida ni gani? Wewe toka, mimi inaenda. Cheza game nyingine na wewe. Fala nini? Shinda hapo ili ukiwin game zote hapo. Yule mtu anaweza hata funga dem. Kwenda. Hata manzi yako na shuku buda. Unaweza kweli? Hakuna tunagonga, ishia. Hapa game moja unaweza kujichocha hapa bila ni mngori. Umeshinda game moja, toka hapa, fuck you. Eh, ni aje buda? Ni aje. Target located. Ala? Ya, nisham located. Eh, kabisa bro, kabisa, shukran manze. Wazi bro, wazi. Wazi, sawa. Eh, silasia enai. Ah! Wazi! No mazana! Oh. Buda, ni nini? Kwani umeona uzima milele ama? Ah, bana unajua wera ikijipa. Asma nisherekee bana. Usiki boys wetu washa mlocate. Ala, that fast? Bana, nilikambia ni sure bet. Mama na kukwa minia hizi bees. Kabisa? Kabisa! Baby, what's up? I'm good, baby. You still coming? Hi, maze. Njoo nichangamshie weekend bwana. Yeah, I've missed you so much. That's why I'm a bit impatient. No, you are. Alright, sikose kuja. Sikose kuja. Wewe ndio fumi yangu ya weekend, okay? I miss you. I love you. Okay. Yo, bro, vipi?
Ya, napiga kuhusu ile mali yangu. Nataka nikujie bwana, iko tayari? Sawa, jua leo ni weekend alafu niko na mrembo wangu anakuja. So nataka ikuwe ni music and chill. Hakuna Netflix leo. Okay. Sawa, nawai leo. Okay. For my weekend. Oh, shh. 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 Oh, shh.